ni airetu maronekana marina mayona ugima mwega wa mwiri airetu atheuku na marina gikeno no ngoro ine ciao ni airetu makoretwo na kigireko kinene kuona matingirahira airetu wao kana ona magie ciana. Nilizaliwa bila uwezo wa kubeba mtoto, siwezi beba mtoto at all, na pia sina ovaries na sina fallopian tube. Joan Wanjiru na Juliana Arena ikari itura rya Gitambaya ni amwe airetu arya maciaragwo matari na nyugo ya mwana undure utumaga matingihota kuhanda na kwirahira airetu wao. Jia yangu ya mtoto ilikuwa imefungana na nje, so daktari akasema niende nifanyiwe surgery. So baada ya siku tatu nilienda theatre nikafanyiwa surgery ambayo ilikuwa failure, kwa sababu daktari yako kwanza, daktari yako anaelewa kenye kilikuwa ni shida. So baada ya surgery nilitumwa tena kufanyiwa scan. Scan ya pili ambayo ilisema organs zangu hazipo. So scan ya pili kasema siko sawa. Alafu daktari akaniambia niende ya tatu ndio kwanza kuheshua nilikuwa na shida gani. So nikafanyiwa ya tatu ambayo iliconfirm nilikuwa na malaria na genesis ambayo ni MRKH. Na kumana na ugwa ile tu ya erima koreto marina kigireko kinene kuonao na dhudha wago sharia urigiti thifitari ni itiganete gutiri oduge sharia motori laini wao. Nikakumbuka tukisoma tukio shuleni tulikuwa tunasoma kuhusu tasa. Just like an India wait. Daktari ameniambia mimi tasa. Na in my head nilikuwa nimeshapangia maisha yangu. Nilikuwa nimepangia vile nitasoma, nimalize university, nifanye kazi miaka mbili tatu, niolewe, nipate watoto, niwale. Kwa sababu nilikuwa nimetamani sana kupata watoto, kukaa nao, you know, just have a family. Watu watakuwa wakutoroka, wakukaa. Whether marafiki, whether familia. Yes, watu wako. Na wewe ndio unaamua vile utachukulia ile information utapata. Unaweza chukulia kwa ubaya ama unaweza chukulia kwa uzuri pia. Kurigana na daktari Steven Karaja uri na mtaalamu wa madhina matumia maudu tamaya manyitete Wanjiru na Juliana ni mahanekaga ona gutweka ti mahida maige. Nikuri atumia me aige me na maudhi mothe ma utumia. Nyondo ni ikurite, juire cia uciari ni ikurite kundu guothe, njira yake na nja ironekana ijega, no ndari nyungu ya mwana na ndangigia ciana tondu ndari na nyungu ya mwana, tondu maudhi ma utumia maumanaga na matumbi na moimanaga na ovari iria ikoragwo igite matumbi. Daktari Karanja akauga kiga kia mwiretu kigikorwo githinganite agiriirwo kurigitwo na njira ya guthinjwo. Kaingi kunyitana kuu gukoragwo gwi kunini muno ona uhoro wa gukweheraniria ukoragwo wi muhuthu. Ni gukiria angi magiaga na o haha tu woima haria kiga kira kiuma gikuraga kuma ngothini gia kinya nao makagia na ruwa ruhingite. Wanjiru na Juliana ni makoretwo metikirite na mari na mwihoko muturireini wao thengia ya mathina maria mari namo undu uria daktari Karanja arauga uri bata handu ha kwimena. Inafika mali all my friends around either married, they have children. Na wafurahia si ati inachukua, I'm not taking away from their joy, na wafurahia kabisa. Mge, ameleta mashida, so kuna mtu ana hiyo strength ya ku take the stories, so they hopped out. Kuona ati iroto ciao cia gutuika ciari cingikinyanira kumana na mathina maria mamatungite no undu wa bata kuri airitu aya ni kugia hinya na guthii na mbere na muturire. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kiarie.